Msaada kwetu. Baba, ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mwamba imara? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani Bwana? Wa mfano wako hajawahi kutokea, au linganishwe, ufananishwe. Umetuficha, umetutetea, umetuuisha, umetupambania. Mungu ni asante. Asante kwa ajili ya nyumba hii. Asante kwa ajili ya watu hawa. Asante, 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 asante. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza. Baba, ni asante, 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 asante kwa ajili ya kazi zao. Asante kwa ajili ya biashara zao. Asante kwa ajili ya watoto wao. Asante kwa ajili ya kila jambo jema ambalo umelitenda kwenye maisha yao. Baba, ni asante. Baba, ni asante. Pokea sifa za mioyo yetu. Tunakutukuza, tunakuinua. Wewe uliyetuponya, wewe uliyetukinga na ajali, wewe uliyetuponya na mambo mabaya, wewe uliyetufukuzia giza, wewe uliyetuondoa kwenye uchawi, wewe uliyetuondoa kwenye mateto yao, wewe uliyetuondoa kwenye mashikilio yao, wewe uliyetuondoa kwenye vifungo vyao, wewe uliyetuondoa kwenye kutokuamini. Baba, ni asante. Asante Mungu mwenye nguvu. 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 Tazama ni wiki nyingine tena tunakukaribia, Bwana, ukatusaidize, ukatuponye, ukatuuishe, ukatufungue. Roho neno karibu, roho ibada karibu, roho mafunuo karibu, karibu kati yetu na ukatuhudumie. Baba, ulisema kwa damu tuanze, basi na sisi kwa damu tunaanza ibada yetu. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye devices zote, madhabahu Baba, kwenye kila network, kwenye kila nyumba ambao sauti hii inasikika. Tunaiachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu nena mema, ponya, uisha, fungua. Damu ya Yesu onyesha mwelekeo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako. Roho ibada, roho neno, roho mafunuo, roho uponyaji, chukua nafasi yako. Katuhudumu sawa sawa na Kristo apendavyo. Katuhudumie siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Haleluya. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya, rafiki mzuri wa maombi. Rafiki Mungu ni mwaminifu na Mungu ni muweza. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Naomba nikushuhudie ushuhuda huu afu niende kwenye neno. Mungu anasikia na Mungu anajibu. Rafiki mzuri wa maombi, hapa katika madhabahu ya marafiki wa maombi kuna watu mbalimbali. Mungu amewapa nafasi kwenye michakato inayoendelea sasa hivi ya kisiasa. Kuna watu Mungu amewapa nafasi kwenye michakato ya kisiasa. Yes. Nadhani unajua michakato ya kisiasa jinsi inavyokwenda, na Mungu pasipokuwa na uweza wa fulani, ujue mambo ni magumu. Kuna mtu mmoja kati ya wengi ambao wanagombea kutoka kwenye madhabahu hii, bahati mbaya figisu zilianza mapema sana, jina lake likakatwa. Wewe sema Mungu anaweza. Wewe jiambie tu Mungu anaweza. Wewe sema tu Mungu anaweza. Rafiki mzuri wa maombi, naomba nikwambie jambo moja. Shetani kazi yake ni kukutisha. Shetani kazi yake ni kukuonyesha ufai. Shetani kazi yake ni kukuonyesha hili unalolifanya sio, hili unaloliendea sio, hili hapa sio la kwako. Kuna mtu fulani ndio anastahili, kuna mtu fulani ndio anaweza. Akaniambia, Bwana, huku mambo ni meusi. Nikamwambia tunalo neno, na Bwana amesema ya kwamba akilituma neno lazima likatimize mapenzi yake, na lazima likatimize, lazima likatimilike. Baada ya muda tena ananipigia simu, jina limerudi. Kama sio Mungu ni nani? Rafiki wa maombi, kama sio Mungu ni nani? Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Ni Mungu ndiye atuteteaye. Rafiki mzuri wa maombi, napenda kukuambia jambo moja. Kwenye maisha yako jifunze kumtanguliza Mungu. Kwenye maisha yako, kuanzia unapoamka, pumzi ya kwanza unapoitoa, mtegemee Mungu. Usisubiri vimeharibika ndio unakuja kumtegemea Mungu. Usisubiri vimeisha ndio unaanza kumtegemea Mungu. Tangia siku ya kwanza nimewaona watu ambao wako
kwenye hii madhabahu wakigombea nafasi mbalimbali, tokea wameanza na Mungu. Yani ile hatua ya chini kabisa walianza na Mungu. Yani na ndio maana rafiki mzuri wa maombi, ni rahisi sisi kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, hatukuanza na mtu, hatukuanza na connection, hatukuanza na fulani fulani, tulianza na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulianza na wewe. Kwenye hiki tusaidie, kwenye hiki tusaidie, hapa tuvushe, hapa tupeleke pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, jifunze kuanza na Mungu. Wengi tunaonaga aibu kurudi mbele za Mungu kwa sababu hatumtangulizaji Mungu kwenye mambo yetu. Wengi tunaonaga aibu tena kumwambia Mungu, hapa nimeshindwa, hapa siwezi, kwa sababu unajua kabisa kwenye hatua zako ulienda kwa akili zako. Unajua kabisa kwenye njia zako ulipita peke yako, na ndio maana tunaonaga aibu. Rafiki, naomba nikwambie, tunakoelekea ni kukubwa sana. Rafiki mzuri wa maombi, wewe mwenyewe umekuwa shuhuda. Neno la vijana wataamka, vijana wameamshwa, kuna uamsho, mambo yamefunguka, wingu limefunguka. Wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa hivi unasikia hilo neno isivyokuwa kawaida kwenye masikio yako. Jifunze kutembea na Mungu. Jifunze kutembea na Mungu. Usije ukasema niliachwa. Usije ukasema sikusikia. Usije ukasema mimi yani nilisikia nikaona kama sihusiki. Rafiki mzuri wa maombi, nyakati tunayoiendea ni ya kufa na kupona. Nyakati tunayoiendea ni ya kufa na kupona. Ng'ang'ana na Mungu isivyokuwa kawaida. Jiambie na waambie watu wakuone. Mwambie sisi na Mungu hatutaondoka kama kafara. Hatutakufa kama vibudu. Sisi na Mungu, Mungu na sisi. Hakuna mshale utaoruka kwenye nyumba zetu. Hakuna tauni itayoipata nyumba yetu, kwa sababu sisi na Mungu, Mungu na sisi. Biashara zetu hazitafanya vibaya, watoto wetu hawatafanya vibaya. Yale mabaya yaliyokusudiwa katika ubaya wake hayatakaribia nyumba zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hilo ni neno langu kwako rafiki. Mtaki Mungu. Mungu analipa. Jamani, Mungu analipa. Wapendwa, Mungu analipa. Wapendwa, Mungu analipa. Jamani, Mungu analipa. Tung'ang'ane. Kuna majira unaweza usione kama Mungu anasaidia chochote. Kuna majira unaweza ukasema watu wanaoongea hili neno ni waongo. Kuna majira unaweza ukasema Mungu umeniacha. Kuna majira unaweza ukasema mimi ndio yule ambaye sitakikani hata kupumua kwenye hii dunia. Kuna majira, rafiki mzuri wa maombi, ni majira ya kutengenezwa, ni majira ya kuumbwa, ni majira, rafiki mzuri wa maombi, ya kutoka kwenye kila aina ya uchafu, nia mbaya, kutoka kwenye kila aina ya vifungo. Hayo majira sio mazuri. Uwaga sio majira mazuri, kwa sababu yamebeba machozi, yamebeba sintofahamu, yamebeba giza ndani yake, yamebeba uchungu ndani yake. Kwa sababu unakuwa unajiuliza, au mimi siombi vizuri, au mimi sitoi sadaka nzuri, au mimi jamani, au mimi nakosea wapi? Hauna unapokosea. Rafiki, niko hapa kukwambia kwamba haukosei sehemu. Uko kwenye mchakato, unachakatwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unachakatwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unachakatwa kwa ajili ya kesho iliyo bora. Unachakatwa kwa ajili ya kuingia kwenye yale makuu ambayo Mungu amekuandikia. Rafiki, usivunjike moyo. Usijiambie mbona mimi ni fungu la kukosa. Usijiambie mbona mimi ndio yale kila siku. Usijiambie neno hilo. Jiambie niko kwenye mchakato. Nachakatwa. Wewe ambie nachakatwa. Iambie nafsi yangu, nafsi yangu, tunachakatwa. Lakini ipo siku yako, majira yatafika, tutabakia tunacheka. Tunaucheka ule wakati uliopita. Tutautazama, tutasema huyu ni Bwana.
Huyu ni Bwana. Kuna nyakati njema zinakuja, hautalia milele, hautakaa kwenye hiyo shida milele, hautakaa kwenye hiyo aibu milele, hautakaa kwenye hiyo shida, hilo giza, hivyo vifungo, hautakaa hapo milele. Jifunze kuiambia nafsi yangu, nafsi yangu, hapa sio rahani kwako, rahani kwako ni kwa Bwana. Hapa unapita na hautakiwi kukaa, hapa unapita na hautakiwi kung'ang'ana, hapa unapita na hautakiwi kukubaliana na hivi vitu. Wewe unaondoka, wewe ni unapita. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa nakusalimia rafiki mzuri wa maombi. Shalom, shalom. Shalom rafiki. Yesu ni Bwana, anatutendea, anatushindia, anatupa hata tusipostahili kupewa. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mzuri. Tuende kwenye somo la leo, rafiki mzuri wa maombi. Haleluya. Tuende kwenye somo la leo, rafiki mzuri wa maombi. Amen, amen. Naomba usome na mimi Naumu 1:9. Naumu 1:9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, kuna mateso mengi tumekuwa tukiyapitia, na kuna mateso mengi yamkini tumearithi kutoka kwa wazazi, koo tunazotokea. Kuna mateso yapo. Kuna mateso kweli kwenye nafsi zetu, tunashuhudia ya kwamba kuna mateso tunapita. Wengine ni uzazi, wengine ni elimu, wengine ni biashara, wengine ndio kuto kusogea, wengine ni vifungo. Kuna mateso ya kila namna ambayo binadamu wanakuwa wanayapitia. Mateso haya saa nyingine yanatusababisha, rafiki mzuri wa maombi, kumtafuta Mungu kwa kiu au kumkimbia Mungu. Sio kila mmoja anayepita kwenye mateso anatakaga kumtafuta Mungu. Sio kila mmoja anayepitia sintofahamu uwaga anarudi mbele za Mungu na kumuuliza Mungu ya kwamba nimekwama hapa, naomba unisaidie. Watu wengine wakiwa wanapita kwenye mateso ndio muda wao wa kupoteza kabisa. Kuna watu wakipita kwenye mateso ndio basi tumewapoteza katika macho ya nchi, katika uso wa nchi, katika binadamu. Tumewapoteza hawa watu kwa sababu anapoingia kwenye mateso ni kama anakuwa ameingia kwenye vifungo vya nafsi, anakuwa ameingia kwenye sintofahamu. Wengine tunapokabiliwa na mateso, rafiki mzuri wa maombi, wengi tunakuwa ni watu wa kulalamika. Kumbuka, ukianza kuwa mtu wa malalamishi na kulalamika, unafungua mlango wa vitu vingine, unajifungulia lango la vitu vingine. Mtu yoyote mwenye kupenda kulalamika, kumbuka, roho ya uchungu itakuwa ni sehemu yako, kwa sababu kila dakika na kila saa utakuwa unaona unaonewa, utakuwa unaona unatengwa, utakuwa unaona watu hawakuelewi. Kwa hiyo roho ya manunguniko, rafiki mzuri wa maombi, inakuinulia uchungu na maumivu ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini rafiki mzuri wa maombi, haitakikani kuwa hivi. Tunapopita kwenye changamoto ya namna yoyote, tunapopita kwenye mateso, tunatakiwa tumtafute Mungu kwa kiu maradufu. Tunatakiwa tumwite Mungu sana. Tunatakiwa, rafiki mzuri wa maombi, tukae na tujinyenyekeshe mbele za Mungu. Rafiki mzuri wa maombi, mwangalia Ayubu. Ayubu alipopatwa na changamoto, tunamuona Ayubu alikuwa alalamiki. Yule baba, kila mtu, rafiki zake, mkewe, walikuwa wakienda pale wanamuongelesha maneno ambayo kibinadamu unaweza ukachangamana na yale maneno, ukaambatana na yale maneno, ukakubaliana na yale wanayosema. Mwisho wa siku linatafutwa neno. Kumbuka, Mithali inatuambia tutategwa
kwa vinywa vyetu. Maneno yetu yatatutega, tutategwa na tutakamatwa kwa ajili ya maneno tunayojinenea. Wakati wa mateso, rafiki mzuri wa maombi, kuwa makini sana na maneno unayoyatamka. Kumbuka, maneno ni uhai, maneno yana uzima, maneno yana mauti. Maneno ndio kitendea kazi cha kutekeleza mambo duniani. Kwa neno dunia iliumbwa, kwa neno vitu vilifanyika. Kwa hiyo wakati wa mateso, wakati wa changamoto, wakati wa tabu, tazama maneno unayoyaongea. Maneno yako yanaweza kukusababisha ukaketi kwenye hiyo tatizo miaka na miaka. Maneno yako yanaweza kukusababisha, rafiki mzuri wa maombi, ukakaa kwenye hayo mateso kipindi kirefu, wakati au kutakikana kukaa kipindi kirefu kiasi hicho. Maneno yako wakati unapita kwenye mateso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kuwa makini sana rafiki, wakati unaongea kuhusu tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na rafiki mzuri wa maombi, unapopita kwenye changamoto, kataa kufanana na changamoto unayopitia. Kataa kufanana na changamoto unayopitia. Watu wengi sana tukiwa tunapita kwenye sintofahamu, tunataka tuendane na changamoto tunazopitia. Kuna mtu ni kweli hauna pesa, ni kweli kabisa chakula hauli vizuri, lakini unataka kumwonyesha kila mtu ya kwamba yani mimi ndo sijala, yani mimi ninapita hapa, yani mimi hivi, yani mimi ni hivi. Rafiki mzuri wa maombi, kataa kufanana na kile unachokipitia. Kataa kufanana na mateso unayopitia. Kataa kukiri mateso unayopitia. Amini ya kwamba kuna mfalme wa wafalme ambaye yeye anakomesha mateso, na mateso hayatajirudia tena. Mara nyingi tunakuwa hatupati msaada wa kiungu kwa namna ambavyo tunayachukua matatizo, tunayabeba matatizo, tunayakumbatia matatizo. Kuna muda Mungu anajitokezesha kama Mungu kwenye maisha yako. Anataka kukusaidia, anataka kukutoa kwenye hiyo shida. Wewe unang'ang'ania shida. Kuna watu tunapenda kung'ang'ania shida. Ni tunapenda, hamna lugha nyingine. Ni tunapenda kung'ang'ana na shida. Toka asubuhi mpaka asubuhi. Kuna mtu analalamika, mgongo wangu unaniuma. Yani mimi naumwaga tu mgongo. Yani mimi miguu tu ndio inanitesa. Yani huu ndio ugonjwa wangu. Yani hiki kisukari ni kisukari changu. Yani hii kansa ni kansa yangu. Yani huu umaskini ni umaskini wangu. Mungu anakuuliza, unakubaliana na mateso? Kwa kinywa chako unayakubali mateso kwa kinywa chako. Kwa hiyo saa nyingine inamuia ngumu Mungu kututetea, kwa sababu sisi wenyewe kuna namna tunakubaliana na mateso. Rafiki mzuri wa maombi, kataa mateso. Hujaumbwa kuja kuteseka wewe. Hujaumbwa kuja kuyatumikia mateso. Hujaumbwa kuja kuyahubiria mateso. Hujaumbwa kuja kuyasifia mateso. Hujaumbwa kuja kutabiri juu ya mateso yako. Hujaumbwa hivyo. Rafiki, Mungu amekuumba katika uwezesho mkuu. Mungu ameweka mawekezo ndani yako yasiyokuwa ya kawaida. Mungu ameweka namna nyingi za kutisha ndani yako. Wewe ni project ya Mungu. Wewe ni biashara ya Mungu chini ya jua. Jiambie, mimi ni biashara ya Mungu chini ya jua. Mungu atamani kupata hasara kwa ajili yangu. Mungu atamani kuona anakosa wateja kwa ajili yangu, kwa sababu mimi nikifunguliwa, mimi nikijibiwa, mimi nikaonekanika, mimi nikapona, mimi nikavuka, kuna watu watamtaka Mungu. Kuna watu watasema, namtaka Mungu wako, namtaka Mungu wako, nataka Mungu anayekufungua, nataka Mungu anayekusaidia, namtaka huyo Mungu ambaye usiku na mchana anakushindia, namtaka huyo Mungu ambaye usiku na mchana anatetea watoto wako. Mbona watoto wako ni kichwa na wala sio mikia? Mbona familia yako imetulia? Mbona nyumba yako ina upendo? Mbona biashara zako zinaenda? Na mimi namtaka huyo Mungu. Wewe ni project ya Mungu. Kwa hiyo unapoyang'ang'ania matatizo, Mungu anakushangaa. Unapong'ang'ana na hizo shida, Mungu unamchelewesha Mungu kuyatenda mambo yake. Unamchelewesha Mungu kutoa utukufu wake. Unamchelewesha Mungu kuwavuta watu wengine wamjilie yeye. Kataa mateso. Yeye mwenyewe amesema anakomesha mateso na hayatarudi mara ya pili. Kataa mateso. Hujaumbwa kuja kuteseka hapa. Hujaumbwa uje duniani uje kupata shida. Hapana.
Wana wa Israeli walienda utumwani Misri, walitulia. Shida zilivyowazidi, utumwa ulipowazidi, walimwambia Mungu, wakaanza kulia. Walianza kujiona kabisa hawakuumbwa wao wawe watumwa, hawakuletwa duniani waje kuwa watumwa. Unaona katika Kutoka 14:30 hawa watu wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumwambia Mungu, hapana, sisi sio watumwa wa Farao, sisi sio chakula cha Farao, sisi sio watu ambao tutakaa Misri milele na milele. Tumechoka Mungu, tumechoka haya mateso, tumechoka haya mateso. Ndicho Mungu anachokitaka akisikie kwako leo. Mungu anataka akusikie kwa kinywa chako ukimwambia, Baba, imetosha. Kama kuzunguka mlima huu nimezunguka, kama kutembea kwenye hii shida nimetembea, kama kwenda mahospitali nimeenda, kama kunywa vidonge ndo nimekunywa, kama madeni, Baba wewe ndio wajua, ninanuka madeni. Kila ninapokatisha ni mikopo, kila ninapokatisha wananinyoshea vidole, wananiona mimi ndo sintofahamu, wananiona mimi ndio yule niliochelewa, wananiona mimi ndio yule mtu ambaye nimeachwa na Mungu. Lakini sivyo. Mungu hujaniacha, Mungu hujaniacha. Ni mimi najichelewesha, ni mimi Bwana nimeyakubali haya mateso. Lakini usiku wa leo ninakujilia na kukwambia kwamba nimechoka haya mateso. Kwa damu ya Yesu yaondoe. Ondoa kila teso linalonitesa, kila teso linalosababisha nakosa usingizi. Mungu, ulitenganisha majira, mchana na uwe mchana, usiku na uwe usiku. Lakini haiwezekani mimi kila siku maisha yangu yanafanana. Kila siku ni mchana kwangu, mchana siwezi kulala, usiku siwezi kulala. Kila nikiutafuta usingizi siuoni. Maana yake ni nini? Nina mawazo yasiyokuwa ya kawaida. Kila nikiweka ubavu hivi nikasema usingizi na uje, madeni ndio yananijilia, kushindwa ndo kunanijilia, kuchekwa ndo kunanijilia, kuzomewa ndo kunanijilia. Kila nikigeuka maisha yananizomea, sauti za watu zinanizomea. Kila nikigeuka nikijiangalia, nashindwa kutoka barabarani, nashindwa kuambatana na watu. Mungu, na imetosha, imetosha Mungu, na imetosha. Ingilia kati ya aibu yangu leo, ingilia kati ya aibu yangu leo. Umesema katika Naumu 1:9 utakomesha mateso. Mungu wa miungu, uliyekomesha mateso kwa Raheli, ukampa mtoto, ukamtoa kwenye utasa. Na mimi leo kila aina ya utasa kwenye maisha yangu, Mungu komesha. Niko tayari kuambatana na wewe, niko tayari kulitukuza jina lako, niko tayari Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba yangu, rikuza na mantoria na bozada kataya, rekozoto koria na mandorobosi ya kapaya, rikaye bosa yekorobosa naya. Baba, komesha mateso. Baba, niko tayari, niko tayari Jehova, komesha kila mateso, kila mateso na yakakomeshwe leo. Rakosopra na mayande, rekosupra na mayanda, yekosototorianda, yekania na mazapa, yesototoria. Kila mateso e Bwana, komesha mateso, mateso ya majini mahaba, mateso ya chuma ulete. Kila mateso e Bwana yanayowatesa marafiki wa maombi, Baba, umesema kwenye Naumu 1:9 ya kwamba utakomesha mateso na mateso hayatajirudia tena. Basi e Bwana, usiku wa leo pita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, rafiki baada ya rafiki, komesha mateso yake, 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 komesha mateso yake. Kila mateso komeshwa leo, kila mateso ya mapepo, uchawi, elobosa na bata, kila mateso ya uchawi, kila mateso ya uchawi, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa jina la Yesu, koma kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, koma kwa huyu mtu, koma kwa huyu mtu, koma kwa huyu mtu. Toka kwenye maisha yake, toka kwenye nyumba yake, toka kwa watoto wake, toka kwenye afya yake, toka kwenye biashara. Kuanzia leo Bwana, yekuja na bata, Yesu tokoriaba, kila mateso, koma, komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mateso ya usingizi, Baba, kwenye usingizi watu hawalali, nafsi zao zinateswa, nafsi zao zinatumikishwa usiku
wa leo Bwana, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso kwenye ndoto zao, damu ya Yesu leo komesha mateso. Raka Jermata, damu ya Yesu leo komesha mateso kwenye ndoto za kulishwa, ndoto za kukimbizwa, ndoto za wanyama, kila ndoto mbaya, kila mateso yaliyopo kwenye ndoto, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha, damu ya Yesu komesha, damu ya Yesu komesha, ikonyonoboza kila mateso kwenye uchumi wao, Baba hapana, yote imetosha. Kama ni madeni Baba tumekopa, kama ni mikopo Baba tumekopa, komesha leo kila lie, kila mharibifu, kila lie, uchumi wangu, uchumi wetu, kila lie, kila mharibifu Baba leo mkomesha, Baba leo mkomesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, chochote kile kilichopo kwenye uchumi, damu ya Yesu leo komesha kila maneno ya waganga, kila maneno ya waganga, kila dawa, kila matamko, kila uchawi, kila giza lililopo kwenye uchumi, Baba leo komesha kila chuma ulete, kila vizuizi, kila mipaka, kila vizuizi, kila mipaka, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha, damu ya Yesu pita na ukomesha, pita na ukomesha, pita na ukomesha, komesha leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Baba komesha, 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 komesha mateso ya uchumi, mateso ya uchumi, kila mateso yeko na makazana bada Jekopa ya lamata Yesu totokoria, Baba leo komesha, Baba leo komesha, Baba leo komesha yakoto brigita Yesu tokoria kila mateso yaliyopo kwenye pesa zetu. Kweli pesa tunapata, lakini kila tunapopata ni magonjwa, ni misiba. Baba kila mateso yaliyopo kwenye pesa zetu, Baba leo komesha, komesha, komesha yule yule mharibifu kwenye hizi pesa, Baba leo komesha, Baba leo komesha kwa damu ya Yesu, Baba leo muondoe, Baba leo mtoe kila chanzo kinachoharibu uchumi wetu, kila chanzo kinachocheza na uchumi wetu, kila uharibifu, kila uharibifu leo nakomeshwa, leo nakomeshwa, Baba leo komesha, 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 komesha kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu, kila uharibifu leo nakomeshwa kwenye pesa zetu, leo nakomeshwa kila uharibifu kwenye vyanzo vya uchumi, vyanzo vya uchumi, damu ya Yesu leo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu leo, damu ya agano, damu ya agano ikula makaida, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano pita komesha, pita komesha, damu ya agano pita komesha kila mateso, kila mateso kwenye maduka yetu, vyanzo vya uchumi wetu, kazi za mikono yetu, kule makazini tulikoajiriwa, Baba leo komesha, Baba leo komesha, koma na komesha, koma komesha kila maneno, kila uharibifu, kila vikwazo, kila mipaka, kila vikwazo, kila mipaka, kila giza, kila kama, kila maneno, kila maneno leo Bwana komesha, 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 komesha leo komesha, yuko ndio napokopa, pita kwenye maduka, pita kwenye makampuni, pita kwenye hotenda, pita komesha, pita komesha, komesha Bwana, komesha leo kila mateso, Baba leo komesha, komesha, komesha yekoto begine bata, yekoto toto, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, mwana kondoo wa Mungu uichukua dhambi ya ulimwengu, elemosata leo komesha, komesha mateso, komesha mateso, komesha mateso, komesha mateso, kila mateso kwenye hayo maduka, mitaji haikai, wateja hakuna, sana bata, kila giza, kila giza, wewe uliye nuru ya ulimwengu, tunaita nuru, wewe uliye nuru, wewe uliye nuru, nuru we nuru, nuru leo angaza, leo ninaangaza, leo Bwana
ninaangaza, wewe uliye nuru, angaza madukani, kila duka, kila maduka, kila makampuni, kila biashara, kila viwanda, wewe uliye nuru, leo na uangaza, leo na uangaza, pokosa hilo giza, pokosa hilo giza, pokosa hilo giza, pokosa hilo giza, wewe uliye nuru, wewe uliye nuru, Baba leo komesha hilo giza, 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 giza na ukome, giza na uondoke, giza na ukome, giza na uondoke, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba leo komesha vyanzo vya magonjwa, Baba leo kila HIV, kila HIV, kila HIV, kila HIV, komeshwa, komeshwa kwa damu ya Yesu, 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 kila uvimbe, kila uvimbe, kila uvimbe, kila kansa leo komeshwa, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kansa, dalili za kansa, stage za kansa, leo komeshwa, komeshwa, mateso kwenye kichwa, mateso kwenye macho, mateso kwenye pua, mateso kwenye tumbo, mateso kwenye uzazi, komeshwa leo, komeshwa leo, kila uvimbe kwenye hiyo mirija, kwenye mji wa mimba, kila uvimbe kwenye hizo ovari, komeshwa, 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 komeshwa. Lekalia basari, Baba leo komesha ilo soto toko liaraba, lekalia na mazaya, wana boko soto baga yarabata, alebo soto kaya rabaya, yesene madabada, leo na komeshwa, kila uvimbe komeshwa, kwenye hizo ovari, kila maji yanayoja kwenye ovari, kila maji uliyopo kwenye ovari, leo unakomeshwa, komeshwa wewe, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, ayakudupa, ayikurukuta, yesototodoko, yekalia na makama, kwa damu ya agano, komeshwa, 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 toka wewe, toka wewe maji, toka kwenye hicho kizazi, toka kwenye hiyo mirija, yekosopa Baba, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo ganzi, toka kwenye hiyo mifupa, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso kwenye hedhi yake, hormone balance, kila mateso ya ujuzimu, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso, kila mateso ya ini, figo zote, bandama zote, kila mateso ya utumbo mdogo, utumbo mkubwa, kila mateso, koma komeshwa, koma komeshwa, koma komeshwa, koma komeshwa, ayuka pugula, Yesu tokoria hapa, kila mateso, koma na ukomeshwa, koma na ukomeshwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mateso, mateso ya umaskini, shakata, mateso ya umaskini, mateso ya umaskini, koma na ukomeshwa, umetutesa sana, kizazi baada ya kizazi, mtu baada ya mtu, mateso ya umaskini, leo unakomeshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, pita kwenye umaskini, kila vyanzo vya umaskini, kila matamko, kila maneno, kila vizuizi vilivyopo kwenye umaskini, Baba leo komesha umaskini, koma, umaskini komeshwa, umaskini koma, koma kwenye damu yangu, koma kwenye dini yetu, koma kwenye ukoo wetu, koma leo, koma, komeshwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila umaskini, roho za umaskini, roho za umaskini, kila umaskini uliyejificha kwenye magonjwa, uliyejificha kwenye magonjwa, leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, roho za umaskini uliojificha kwenye uzinzi, kwenye ulevi, kwenye ukahaba, roho za umaskini leo unakomeshwa, leo unakomeshwa, umejificha kwenye hizo addiction, leo unakomeshwa, roho za umaskini, roho za umaskini, roho za umaskini
umaskini, roho za umaskini leo unakomeshwa. Koma, komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Koma wewe, koma na ukomeshwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Wewe umaskini, koma kwa damu ya Yesu. Komeshwa leo. Rako shabana, komeshwa. Umaskini wa babu, umaskini wa bibi, komeshwa. Umaskini wa kizazi baada ya kizazi, leo unakomeshwa. Komeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi leo mnakomeshwa. Komeshwa. Kila sukari, kila pressure leo mnakomeshwa. Magonjwa ya ini leo mnakomeshwa. Komeshwa. Magonjwa ya vichwa leo mnakomeshwa. Magonjwa ya miguu leo mnakomeshwa. Uzito uliozidi leo mnakomeshwa. Komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Koma wewe walibumuye ndoa zao, wewe uliyekaa lango la ndoa, komeshwa. Wewe mwalimu unayeharibu hizo ndoa, unayeharibu hayo mahusiano, komeshwa. Kila maneno, kila matamko, kila dawa, kila viapo, kila uharibifu, kila uharibu uliopo kwenye ndoa, damu ya Yesu leo. Kila vita, kila visirani, michepuko, damu ya Yesu leo. Kila jambo la agano, kila agano la kipepo, majini baba leo mnakomeshwa. Koma kwa jina la Yesu, koma kwa damu ya Yesu, koma kwa jina la Yesu. Toka kwenye hizo ndoa, toka kwenye mahusiano, toka kwenye hizo ndoa. Kila uharibu, kila uharibifu uliopo kwenye ndoa leo unakomeshwa. Komeshwa kwa damu. Reposa bada ekorobosa bada ekeria na mama shoko pozodota rekazeko tokoria la baba rokorobobobosa yakazana bada yoko zoto bada ikaria na makoba. Kila mwalimu, kila mwalimu kwenye ndoa zao komeshwa. Wewe mwalimu, wewe dada mwalimu unayeharibu ndoa, komeshwa. Njia zako na zijawe utelezi, koma na ukomeshwa. Toka wewe, toka na uachia. Wewe mwaribifu, koma na ukomeshwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso kwenye hizo ndoa, kila mateso kwenye hizo ndoa, kila mateso kwenye hizo ndoa. Lesopra na mayendolo bosai la koshopra na bakoro ante totoje le bakapa ezota kayele bosa na ba. Mateso umejificha wapi mateso? Leo unakomeshwa kwenye ndoa. Kila mateso kwenye ndoa, kila mateso kwenye mahusiano. Uko wapi wewe? Uko wapi mateso? Komeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Komeshwa. Kila vifungo vinavyozuia watu kuingia kwenye ndoa, kila vifungo, kila mipaka, kila matamko, kila matendo ya kiganga, ya kishirikina, ya yule mwalimu, ya kule kuzimu, yanayozuia kuingia ndoani, damu ya Yesu leo komesha wewe. Komesha damu ya Yesu, damu ya agano. Piga maagano, kila agano leo unakomeshwa. Maagano yote leo mnakomeshwa. Kila agano, kila maagano leo mnakomeshwa. Maagano yote, kila agano la mababu, la mabibi, linalotesa watu na ndoa zao, linalotesa watu kuolewa, watu kuoa, damu ya Yesu leo piga maagano. Kila agano leo linakomeshwa. Kila madhabahu
Ekoja, kila madhabahu, kila madhabahu leo unakomeshwa, komeshwa, yale pandita Yesu toto, kila madhabahu leo unakomeshwa, kila madhabahu koma kwa jina la Yesu, hautainuka tena, hautapata tena. Kila mateso Baba amesema na yakomesha, na ninaungana na kukomesha mateso kwenye kila aina ya chanzo. Alemo sabada aloko jodora yekorionokoto ayamagubaga elekosodorona yekana mayalaba yasodokoriobo. Kila madhabahu koma komeshwa. Achia wewe madhabahu, achia wana wa Mungu, waachie watapike, waachie wateme, waachilie leo. Olabosakata kila mateso yanayotoka kwenye madhabahu, leo unakomeshwa, leo unapimwa, leo unakomeshwa. Mateso toka, mateso ondoka. Kila mbegu, kila mifumo, kila mifumo yale msalaba kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, leo mnakomeshwa. Baba, leo komesha hiyo mifumo, kila mifumo inayotukandamiza, inayotuzuia, kila mifumo ya kipepo, kila mifumo ya madhabahu, kila mifumo mibovu, kila mifumo mibaya, leo inakomeshwa kwenye uchumi wetu, kwenye maisha yetu, kwenye majina yetu, kwenye kuinuka kwetu, kwenye vipawa vyetu, kwenye kumiliki kwetu, kwenye kuenea kwetu. Kila mifumo leo inakomeshwa, kila mifumo komeshwa kwa jina la Yesu. Leo mnazuiliwa, leo mnakataliwa, leo ambuke, amwendi kokote, ampenyi nyinyi. Kila mifumo, kila mbegu Bwana, mbegu za uzinzi, mbegu za uongo, kila mbegu mbaya iliyopo ndani yetu leo nakomeshwa. Baba, leo komesha hizo mbegu za jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, leo Baba komesha. Uwa hizo mbegu ndani, leo komesha Baba, komesha leo. Kila mbegu alibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, alibiwa. Kila mbegu ndani yetu, kila nia mbaya tulizozibeba leo zinaharibiwa. Baba, komesha kila mbegu na ikakomeshwa. Lekoyana mande kojabrada, lekojobrada bakasobrada, mezokoro sherena mandele bosaya matele kozotopria. Baba, leo komesha la zokoto shebrahia la katai hondo soprada. Baba, leo komesha lezo koprada bayindo soya la shoprada bakozo predia leko shoprada basaprada manteto rose pradia tasha leko soprada bayonto lobosa la katoria na man lezo prada basha zokoto prada bayonto predia yeko soto prada ya mante leko joprada bayosa predia. Baba, leo komesha ya soto tokorosa prida yeko shoprada bakoria nanda rekata brada bashoprada lokoto brada mayora. Baba, leo kila mateso tunayoyakumbuka, kila mateso tusiyoyakumbuka, kila aina ya mateso tuliyotembea nayo kwenye maisha yetu, tulioishi nayo kwenye maisha yetu, leo tunayaaga kila mateso kwa heri, mateso ya magonjwa, mateso ya umaskini, mateso ya kukosa, kila aina ya mateso. Baba, leo komesha, leo ninayaaga mateso, bye bye, mateso kwa heri, mateso kwenda, mateso ondoka, ikoroboza. Baba anakomesha, nguvu ya kukomesha, komesha sasa, kila kutokwa damu, leo unakomeshwa,
leo unakomeshwa. Komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa, komeshwa sasa. Kila nuksi mala mikosi leo unakomeshwa. Kila nuksi, kila mala, kila mikosi leo unakomeshwa. Leo unakomeshwa. Mikosi yote kama komeshwa, kama komeshwa. Leo unakomeshwa. Likoza kila giza, kila giza, kila giza, kila giza lililoinuka kinyume na maisha yangu, kila giza lililoinuka kinyume na maisha yetu, leo yanakomeshwa. Baba wewe ni Baba, wewe ni nuru. Baba, wewe ni nuru. Baba, wewe ni nuru. Yekozana mashaya. Baba, wewe ni nuru. Au changamani na giza. Au changamani na giza. Baba, wewe ni nuru na giza sio sehemu yako. Aleko brada mayanda. Oh, pasheneleba. Nuru ya Kristo. Pita leo, pita. Pita ndani yetu. Pita kwenye maisha. Pita kwenye majina. Pita kwenye kumiliki. Pita kwa watu wetu. Nuru ya Kristo. Komesha giza. Komesha giza. Komesha giza kwenye vyanzo vya pesa. Tigo pesa zetu, pesa zetu, Airtel Money zetu, Baba alo pesa, benki zetu, Baba CRDB, NBC, Exim Benki, Baba DTB. Komesha leo, komesha leo, komesha leo. Kila giza koma, kila giza komeshwa, kila giza koma, kila giza komeshwa. Komeshwa leo, giza na ukome, giza na ukomeshwa, giza na ukome. Giza, giza na ukome, giza na ukomeshwe. Komeshwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaliele Baba, lebo sota, agano, agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano. Komesha leo kila giza kwenye nyuso zetu, majina yetu, malangoni kwetu, kwenye anga letu. Kila giza koma, kila giza komeshwa. Anga leko bayana Sokoria, koma komeshwa. Kila giza koma, kila giza komeshwa, kila giza koma, kila giza komeshwa. Kila mateso yaliyoletwa na giza, kila mateso yaliyoletwa na waganga wa kuanga, viti mamlaka, kila mateso leo unakoma, leo unakomeshwa. Koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano, koma kwa damu ya Yesu, koma kwa damu ya agano. Koma komeshwa. Baba, ekoza na mali hapa sasa. Amna kinachoendelea. Kwa maana umesema mateso hayatainuka mara ya pili. Baba, umesema mateso hayatainuka mara ya pili. Umeyakomesha. Basi Bwana, leka zobra na mayanda. Mateso, mateso. Leo tunakata miunganiko na wewe. Yamkini mateso tulikukubali na kutokana na maneno yetu. Tumekubaliana na wewe kutokana na maneno yetu. Tumekukaribisha kwenye maisha yetu. Mateso tumekukaribisha. Tumeona wewe ni mtu bora. Tumeona ya kwamba tukiwa nawe tutaonewa huruma. Lakini leo tumegundua ya kwamba wewe sio sehemu yetu. Mateso ya kila namna leo tunamalizana na kila miunganiko. Leo inakatwa, leo inakatika kila miunganiko na mateso, kila sadaka yoyote inayotuunganisha na mateso, kila miunganiko katika leo, katika leo, katika leo, katika leo. Baba, tunakata kila miunganiko ya sisi na mateso, ya sisi na mateso. Baba, leo tunakata kila miunganiko ya maneno, ya vitendo, ya hisia. Leo tunakata kila miunganiko katika kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu, kwa moto ulao. Kila miunganiko ya sisi na mateso leo tunakata, leo tunaikata, leo tunaikata, leo tunakata kila miunganiko katika. Baba, tunavua mavazi ya mateso tuliyojivalisha. Baba, tunavua kila vazi mateso, kila vazi mateso. Leo tunavua kwa damu ya Yesu. Leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso. Leo tunayavua, leo tunayatoa, leo tunavua. Baba, kila mavazi ya mateso, leko jana madori alabasai, kila mavazi ya mateso, le jamandoro sopredia, kila mavazi
kila mavazi ya mateso Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso. Le shabla de kosa na bata, le koso prana inobosata, le koso to prana mayanto lokosa, yekelia na mama mashaprada, rokoso prana mayanto lobosa, la kojo prana badala bozoto lobosa, le papa malabosa pradia, yekoso to korobosa ta. La kosho prada bayolo bosai. Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua, Baba leo tunavua kila mavazi ya mateso, kila mavazi ya mateso Baba tunavua, Baba tunavua, Baba tunavua reko shenebata iko yodoboza yantoto koriapa mavazi ya mateso leo tunakuvua, leo tunakuvua, leo tunakuvua reko shenama Baba. Kila sadaka zilizotolewa kwa ajili ya sisi kuteseka, kila sadaka zilizoambatana na mateso, kila sadaka zilizoambatana na mateso Baba, leo tunaleta sadaka zetu, tunaleta sadaka zetu, tunaleta sadaka zetu tukiambatanisha na sadaka ya damu ya Yesu. Oh baje kosa pradia baje leo sotokoria Baba, sadaka zetu na sadaka ya damu ya Yesu ikalambe sadaka zote zilizosimamishwa na mateso. Kila sadaka ikalambwe kwa moto, ikalambwe kwa sadaka ya damu ya Yesu. Kila sadaka leo inayosimamia mateso, kila sadaka leo inayoyapa mateso nguvu, kila sadaka leo inayosimamisha uhalali wa mateso Baba, hizo sadaka leo zikalambwe, leo ikalambwe. Kila sadaka lambwa, kila sadaka lambwa, sadaka zilizotolewa na ndugu zetu na watu wa kwetu, watu tusiowajua. Kila sadaka inayosimama kutimiliza mateso leo Bwana, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka, lamba hizo sadaka. Kila sadaka Bwana inayosimama mbadala wa mateso Baba, lamba hizo sadaka zikafutwe na zisionekanike tena Baba. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya kwamba mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa, mateso yetu yamekomeshwa Baba. Tunatangaza mbingu na zikasikie, ardhi na ikasikie, uumbaji wa Bwana na ukasikie, uumbaji wa Bwana na ukasikie ya kwamba Baba, tunatamka na tunaamini kila aina ya mateso leo yamekomeshwa na hayatarudi tena, hayatajirudia tena, hayatainuka tena. Kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, ndivyo tunavyotangaza tukiambatanisha na sadaka zetu, ndivyo tunavyosema. Ardhi na ukaandike, mbingu na ikashuhudie, mawe na yakashuhudie Baba ya kwamba mateso hayatanyanyuka tena, hayatarudi tena, hayatatupata tena, hayatatutumikisha tena, hayatatukandamiza tena, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, takabali sadaka yetu na ikawe ni manukato mazuri mbele zako, ikapige Bwana, ikaondoshe kila aina mateso na mateso yakakomeshwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ni asante, mwaminifu, asante. Tunachojua ya kwamba mateso yamekomeshwa kwetu na kwenye vizazi vyetu, kwetu na kwenye mali zetu, kwetu na kwenye vitu vyetu, kwetu na kwenye kila kitu kinachoitwa majina yetu. Hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena, hakuna mateso kujirudia tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu, asante kwa maana umetusikia na mateso yamesikia na yameondoka, yameondolewa. Hayana uhalali tena wa kutufuata, hayana uhalali tena wa kutukandamiza. Tunajizungushia wigo wa damu ya Yesu malangoni kwetu, njiani kwetu, anga letu, kila kinachoitwa kwa majina yetu. Wigo wa damu ya Yesu, hatutaguswa, hatutashikwa, hatutakamatwa, hatutatumikishwa tena. Mateso, sisi sio wa kwako, ni mali ya Kristo, ni uhalali wa Kristo. Sisi ni project ya Bwana, sisi ni biashara ya Bwana, ni lazima ifanikiwe sana. Sawa sawa na Mwanzo 1:28, tutazaa, tutamiliki, tutatiisha, tutaongezeka, tutafanya yaliyo makuu na makubwa kwa jina lake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ni asante kwa maana umetusikia. Amen. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja
Baba, tunakuja tena mbele zako tukijikabidhi. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu isinyamaze kwenye usingizi wetu, nyumba zetu, watoto wetu wanapokwenda mashuleni, sisi wenyewe tunapokwenda kwenye biashara, kazi, shughuli mbalimbali. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu uende pamoja nasi, ukatulinde, ukatutetee, ukatuishe, ukatufunike. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu mfiche kila mmoja wetu, mtetee kila mmoja wetu, muongoze kila mmoja wetu, mkutanishe na wale watu sahihi. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu usiruhusu giza likawa mateso kwenye maisha yetu, bali nuru ya Kristo ikatuangaze, tukaangazike tuingiapo na tutokapo. Chochote tutachokifanya, nuru ya Kristo ikatuangaze, tukapendwe, tukasikilizwe, tukapendelewe kama wana wa Israeli walivyopendelewa na wana wa Misri. Yoyote atakayekuwepo mbele yetu na akatupendelee, ulimwengu ukatupendelee, uumbaji ukatupendelee, wanyama binadamu wakatupendelee, nguvu za Mungu zikatupendelee, roho wake na malaika zake wakatupendelee. Baba, hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante. Endelea kututunza, endelea kutulinda, watoto wetu wakalindwe na wewe kwenye school buses zao, shule wanapokwenda. Damu ya Yesu kama mlinzi mkuu usimwache hata mmoja wetu akapigwa, usimwache hata mmoja wetu akakandamizwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tumeomba na kuamini. Tunagonga muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu ya maombi. Yote ataifuta ya maombi avifuta mwenyewe. Tunakata roho zote za visasi, malipizi, mapatilizi na mafatilizi kwetu na kwenye kila kitu chetu. Bali damu ya Yesu kama mlinzi mkuu endelea kutulinda, endelea kutupambania, endelea kutuuisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. Namba zetu za sadaka Tigo Pesa ni Tigo Pesa OAS ni 0718 83 2030. Mpesa ni 0764 47 25 76. Airtel Money ni 0683 01 56 27. Hallelujah. Amini ya kwamba mateso yamekoma na yamekomeshwa. Amen. Amen. Wewe nenda ukiamini ya kwamba mateso yamekoma na yamekomeshwa. Rafiki mzuri wa maombi, mateso yamekoma na yamekomeshwa. Mateso yamekoma na yamekomeshwa. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni muweza. Rafiki mzuri wa maombi, tunamshangaa na tunamshukuru kwa namna ambavyo ametutetea na ametupigania, ametuwezesha kuomba, tumekomesha mateso, si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa neema tu ametuwezesha. Naocho kuomba rafiki mzuri wa maombi, ondoka ukiamini. Ondoka ukiamini. Wewe amini tu kwamba mateso yamekomeshwa. Mimi sina mateso, sitateseka, sijaumbwa kuteseka. Mimi sitateseka na sijaumbwa kuteseka. Nenda ukiamini, nenda
ukijua hivyo ya kwamba hujaumbwa kuteseka na mateso yamekomeshwa na hayatainuka tena mara ya pili. Rafiki mzuri wa maombi, kwa nini mateso huwa yanarudi mara ya pili? Mateso yanarudigi mara ya pili pale tunapomkimbiaga Yesu. Tumeombwa mateso yaondoke, alafu mara Yesu amekutoa kwenye hayo mateso, dakika mbili umerudi tena kule ulikotoka. Kumbuka, ukirudia dhambi, mateso yanarudi zaidi ya yale ambayo ulikuwa unayapitia. Nasisitiza tena, rafiki mzuri wa maombi, ukirudia dhambi, yale mateso uliokuwa ukiyapitia utayarudia tena, yatarudi mara mbili zaidi. Na ndio maana Yesu alimwambia yule mgonjwa pale aliyelala kwenye godoro miaka 38, alimwambia usitende dhambi tena. Ukitenda dhambi litakukuta lililo baya zaidi ya hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alimwambia ukitenda dhambi itakukuta lililo baya zaidi ya hili. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, nenda ukiamini ya kwamba umefunguliwa na hautakiwi kurudi tena kwenye hiyo dhambi. Haleluya. Hilo sio neno langu, ni neno la Mungu mwenyewe. Amini tumefunguka na hatutarudi tena kwenye yale mabaya, hatutarudia tena yale mabaya, bali tutaandamana na Kristo na Kristo atakuwa sehemu yetu nasi ni sehemu yake, kwa sababu sisi ni project yake. Nakupenda na kuombea rafiki mzuri wa maombi, tukutane tena saa 9.